Ndugu waandishi wa habari, pia lengo kuu la maonyesho haya ni kuwawezesha wajasiriamali na wabunifu kurasimisha shughuli zao kwa kuwapatia fursa ya kutangaza bidhaa zao, pia kubadilishana taarifa, kukuza ujuzi, kukuza masoko ya bidhaa na kukuza teknolojia ya utengenezaji wa bidhaa, na hatimaye kuongeza fursa za ajira za staa kwa vijana. Ndugu waandishi wa habari, pia maonyesho haya yanafanyika sambamba na makongamano ya kuwajengea uwezo wajasiriamali na wabunifu kuhusu masoko, ubora wa bidhaa, urasimishaji biashara na kuongeza thamani ya bidhaa. Maonyesho haya yanaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Hivyo tumejipanga kikamilifu. Lakini mbili, maonyesho haya yanafanyika sambamba na maonyesho ya kazi za wahandisi na ubunifu wa mkoa wa Mwanza na wengine ambao wamealikwa kutoka nje ya mkoa huu, yenye lengo la kutangaza bidhaa za kihandisi na kibunifu, kubadilishana ujuzi, kukuza teknolojia ya utengenezaji wa bidhaa, kuongeza fursa za ajira na maendeleo endelevu kutokana na tafiti uliopelekea ubunifu. Haya maonyesho tutafanyia Luxite Mall, na watu hawana kiingilio kuingia kwenye maonyesho hayo. Wanaingia bure kwa kuangalia. Na cha kuongeza zaidi, naomba mtuwekee msisitizo kwenye vyombo vyetu. Watu wafike waone bidhaa zinazozalishwa katika Afrika Mashariki, ili tununue vitu vyetu vya Afrika Mashariki, tuweze kujenga uchumi wetu wa Afrika Mashariki.